hiyo bosi? Huu tunaofanya ni ufala na uboya pia. Tuna wiki ngapi? Tunashindwa kumkaba mtu kweli? Maboya kibao wanapita hapa. Mnashindwa kuwa na mpango kazi? Kamugisha. Nini? Mnashindwa kushauriana nyinyi? Kwa hiyo mnataka paka na mimi niingie saffron, si ndio hivyo? Sasa sikie. Mpango wa kazi wa leo kwa hivi. Mimi mwenyewe naingia front. Una boda boda yako? Ndio mama. Katege maskani. Hakikisha kama unapata abiria wa kuja mtaa huu. Ukifika pale kwenye kipo, jifanye kwamba wewe una haja ndogo, unataka kujoa, utasimamisha pikipiki. Najua yeye hataweza kuendelea kukaa juu ya pikipiki, si ndio hivyo? Oh no. Utatokea Kamugisha. Sawa sawa. Nakwenda mnapeana support, mnamkaba. Mimi kazi yangu ni kuja kusachi tu. Na kuja kufanya finishing. Sijui umeelewa? Ndio. Eh. Huo ndio mpango kazi wa leo. Basi sawa, mimi nadhani hilo ni shida bosi wetu, tumekusikiliza na kitu kingine. Tusamee tu kwa yote ambayo yamepita kwa sababu sisi ni binadamu. Mtu anapita hata simu. Tunachukua simu. Kweli? Tunaka kiboya tu hivi jamani. Maisha gani haya? Nilimwambia Kamugisha jana tu hivi hata makofi. Oh no. Sema boss, ngoja mpaka boss akisema tutumaliwe. Boda iko wapi? Boda iko ndani. Nenda chukua, nenda maskani. Weka Kamugisha, nenda pale ni kipo. Wewe kati unakuja hivi. Tubipi tu tunajua kama upate abiria wakuja maeneo haya, sawa? Bang. Hata mchana tunafanya show. Sawa. Imeisha hiyo. Ah, sawa. Sikia. Eh. Chukua ile paka. Sawa. Nakuja sasa hivi. Sawa, sawa. Chap kwa lana. Sidi aje ndugu. Au kanchanganya, mtaji unajua tayari nishafika. Hamna. Eh. Nimebanwa kidogo. Kone kaona ngoja. Haraka haraka, muda. Muda jamani. Muda boda gani unajisaidia maporini bwana, muda. Tulia hivyo hivyo, tulia. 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 Eh? Eh, ina maana nimetekwa. Jamani. Eh? Jamani. Mkubwa. Bosi, tumeleta ng'ombe huyu. Ah, wewe unajua niacheni basi mnanikaba baba. Tulia. Tulia basi. Eh, nimetulia. Tulia. Wewe. Eh? Mwambie natoe hela. Ngoja. Ah, chukueni basi. Ah! Mwambie natoe hela basi. Ah! Ah, wewe. Aisee. Wewe si ndio ule mkuu wangu uliojifanya uko TRA? Ba mkwe. Wewe acheni naye. Acheni naye. Wewe vipi? Wewe uliniambia uko TRA? Unakusanya mapato. Hapo ndo TRA. Adu basi. Au usiniambie adu adu. Usikia basi. Mimi babako mkuu usiniambie adu adu. Nakuheshimu. Si ulikuja nyumbani kufuata mwanamke pale? Aisee. Hebu nisikize. Oh no. Pale wa ndege. Nakusanya mapato ya serikali. Si umeelewa? Nikija huku mtaani tunakusanya mapato yetu binafsi na vijana wangu hapo. Wewe umeingia chuo cha kike, basi tusameane. Lakini kwa sababu mimi babako mkuu fresh. Mimi ndo babako mkuu. Eh, sawa. Sasa hii twende kwa mwanangu. Wewe twende kwa mwanangu. Mwanangu akaelewa. Oya nyinyi, oya nyinyi tulieni nyote tu wadogo tu. Napiga wote, wote napiga. Macheni, macheni. Sasa sikia sasa. Sikia sasa, sikia baba. Oya wewe. Faza, unataka kunidhalilisha mimi. Soko, wewe twende kwa mwanangu. Faza, unanidhalilisha mimi sikia basi. Kwa mwanangu. Faza, unanidhalilisha mwanangu. Ujue baba mkwe wako kweli huyo. Afujue bosi yuko serious na kazi ujue. Ndiye anavyomburuza mwanangu. Sasa mimi nitarudi vipi kijiweni rafiki yangu? Chukua basi pikipiki nipelekee. Achana na mimi. Sikia, achana na wewe, ndio achana na boss na baki na nani mwenyewe.